kwa kundi B wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Pengine una wapi mchezo huu? Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka kutufikisha salama siku ya leo. Siku adhimu kabisa kwa sisi wana Simba. Hii ni siku pekee ya kwenda kuipeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni siku maalumu kwa wana Simba wote, kwamba mchezo wa leo ni mchezo muhimu. Mchezo wa leo ni mchezo muhimu kwa sababu ndio mchezo wa kwanza kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo tunawaomba wachezaji kwanza. Hili ni ombi kwa wachezaji wetu kwa sababu wachezaji ndio wana dhamana kubwa ya kuweza kuiwakilisha Simba na kuweza kuipeperusha bendera yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wachezaji jukumu lao, sisi mashabiki tunamaliza kazi yetu nje, tunajitokeza leo kwa wingi uwanjani. Kwa hiyo jukumu lililobakia ni wao wachezaji. Wahakikishe wanapambana kwa sababu ya Simba, wahakikishe wanapambana kwa sababu ya Tanzania. Wapambanie nembo yetu ili waweze kuheshimisha Simba pamoja na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dua za mpinzani wenu zimekuwa ni nyinyi kupoteza. Unawaambiaje wapinzani? Dua za mpinzani wenu wa karibu. Zimekuwa ni nyinyi kupoteza mara baada ya yeye kushinda hapo jana. Mimi kwamba nizungumze kitu kimoja, kwamba kwa yeye kashinda, ashukuru Mungu amepata pointi 3. Mimi siwezi kuzungumza kitu kingine tofauti na hiyo. Mungu kacheza mpira, hatuwezi kuzungumzia makosa. Makosa yote yanafutika baada ya kupata ushindi, kupata alama 3. Vitu vingine tuviacha. Mwalimu ndo anahusika na hivyo vitu vingine ambavyo vinatokea ndani ya uwanja. Sina jukumu hilo. Kwa hiyo mimi binafsi nazungumzia mchezo kama wa leo. Mchezo wa leo, wachezaji wangu wa Simba Sports na waomba kwamba watimize yale maelekezo waliopewa na mwalimu, na wajue kwamba na mashabiki tumewaagiza kazi kubwa sana kuifanya leo. Wasiweze kutufanya kama walichotufanyia jana. Prince Mpumelele Dube anapata nafasi nyingi, clear chance kabisa, alafu tunashindwa kutumia. Haya mashindano makubwa. Haya mashindano yanahitaji umakini, haya mashindano yanahitaji kujiamini na yanahitaji utulivu. Ukiwa na papala, haya sio mashindano ya NBC kwa sababu labda kuna michezo 30, kuna mechi 30. Hamna. Michezo 6 tu. Hii michezo 6, 3 nyumbani, 3 ugenini. Kwa hiyo usiposhinda nyumbani, maana yake unajitengenezea kuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hiyo binafsi kwamba na imani kumbe Simba kwenye mashindano ya kafu hana jambo baya, hana jambo dogo, ataweza kufanya mambo mazuri zaidi ya msimu ulioisha. Nimekutana na maneno mengi sana kuhusu jezi zenu mpya kwamba ni bandika bandua. Unalisemeaje hili? Hayo ni maneno ya watu tu. Mimi na imani jezi za Simba ni bora kuliko jezi zingine. Umenielewa? Yaani jezi za Simba ni bora Tanzania na Afrika Mashariki. Umenielewa? Hayo mambo mengine wanaongea wao. Siwezi kuleta vitu ambavyo, siwezi kuzungumza vitu ambavyo, yaani ubora unaonekana wenyewe tu. Yaani jezi za Simba ni bora, zinajiuza. Umenielewa? Kwa hiyo wewe ndani ya msimu unachukua jezi zaidi ya 3. Haya maana yake nini? Alafu jezi zote hazina mwelekeo. Jezi zote hazina mwelekeo aina yoyote. Mara wengine wanasema hizi jezi zinafanana na tikiti. Unajua mpaka anachanganyikiwa. Bwana. Unajua sisi wala Simba tuwashukuru viongozi kwanza kwamba tajiri wetu Mo Dewji amewekeza, viongozi wote kwa ujumla wanafanya kazi kubwa kuifikisha Simba hapa ilipofikia. Kwa sababu bila wao sisi tusingefikia eneo hili. Kwa tunawaambia wale wanaotaka kufika eneo hili natakiwa wapambane sana. Simba niwaambie viongozi wa Simba pamoja na timu yote kwa ujumla. Sisi mfano wetu ni kama dereva anaendesha gari. Sheria za usalama barabarani nasema hivi, dereva ukiwa kwenye gari sawa sawa anaendesha vyombo hivi vitatu. Sisi tunaendesha vyombo vitatu. Tunaangalia usalama wa mbele. Tutamvukaje wa mbele? Lazima tumvuke kwa utaratibu na sheria zinavyotakiwa. Wa nyuma yetu asitukute, asitugonge. Kwa hiyo tutakuwa makini nyuma na mbele. Umeelewa? Na hapa tulipo tunaendesha kwa umakini. Kwa hiyo naamini kwamba Simba sisi ni bora kuliko timu yoyote Tanzania. Hiyo haipingiki. Na Afrika Mashariki na Kati sisi ni namba 1, huwezi kukataa. Kwa hiyo mimi na imani kwamba sisi ni timu ya mfano wa kuigwa. Mimi nakwambia kwamba nilisema kwamba Yanga African Modern Taarabu msimu huu pointi zake atazipata 2. Lakini jana kwa sababu kwa mapenzi binafsi ya referee, mapenzi mwenyewe tu, wazungu na home advantage. Ndana ndio kapata ushindi wa pointi 3. Tofauti na hapo shehe wangu. Jana mbona mechi ilikuwa tayari 1-1. Kwa zilizobaki umuone akipata. Atazipatia wapi kama ndo vile shehe wangu? Hasa kama refa kabisa ndo vile atazipatia wapi? Iko wapi shehe wangu? Wewe unaamini hicho anachokizungumza? Maneno yao ni sasa maneno yanatakiwa endana na vitendo. Yaani maneno atakiwa endana na sisi tukikwambia hapa kwa Mkapa atoki mtu. Ili ni tanuri la moto maana yake wenyewe unaiona. Kala oro ya 7, si umenielewa? Kaja Jay Saura kala 3, sijui nani Mbambane Swali, sijui nani Galaxy kala 6. Yaani Simba sasa unasemaje wewe Guantanamo alafu hata ile Guantanamo mwenyewe haionekani. Unacheza vile unasema Guantanamo sijui hivi. Wewe na kuingia kweli? Gereza lenye mlango mmoja. Kwa vile kwa mpira ule. Kwa mpira ule. Nazungumza hivyo. Mapenzi. Unaona nini
ndani ya dakika 90. Za leo hizi hapa hizi hapa. Thalatha bin sufuri. Tena kwa tunaongeza la plus, yani 3 na yani plus pale. Maana yake 4-5. Simeelewa. Kwa show za kafu, mashabiki wa Yanga African Modern Taarab wanaijua Simba kwenye show za kafu haifanyi masiala. Wewe mtafute mshabiki yote wa Yanga African Modern Taarab bwana nakishimulize Simba kwenye mashindano ya kafu ana nini? Anakuambia bwana siwezi kupepesa macho, mimi kama mwana michezo naikubali Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Ukimwona nakataa, huyo sio mwana michezo. Simeelewa. Kama mimi leo utavoniuliza ukiniuliza bwana mchezaji gani ambaye amechukua goli bora? Nini kiatu cha goli bora? Mimi nitakutajia Mzizi, hata kama mchezaji wa Yanga African Modern Taarab ndio mwana michezo anatakiwa awe hivyo. Simeelewa. Lakini ukimuuliza mshabiki wote wa Yanga African Modern Taarab, nitajie timu namba 5 kwa ubora barani Afrika, akutajii. Anakuambia Yanga African Modern Taarab. Wewe inakuingia akilini? Ukiwa mwana michezo unatakiwa unyoshe maelezo. Sema cha ukweli, sema uongo. Simeelewa. Sasa mashabiki wengi wa Yanga African Modern Taarab hawaamini kufungwa, wanaamini kushinda tu. Mpira huko hivyo. Wangekuwa wanashabikia Manchester hawa mpaka leo wangekuwa washapigana visu. Simeelewa kwa sababu miaka zaidi ya 9 sijui 11 huko hawajaona ubingwa wa ndani Manchester United hiyo. Simeelewa. Tusizungumze ubingwa wa ndani NBC huu. Ubingwa wa NBC kama una akili ya kufikiria huu wa mipango. Simeelewa. Lakini tuzungumze sasa, tunazungumza general sasa. Afrika mzima tuzungumze. Katika hiyo misimu minne waliochukua wao na misimu minne tuliochukua sisi, nani kashuka nani kapanda? Kwenye mashindano sasa tunazungumza Afrika mzima. Maana yake Simba kapanda, tulikuwa nafasi ya 9, tukaja nafasi ya 7, tuko nafasi ya 5. Tunatafuta nafasi ya kwanza, tutaipata tu kama alipata Mazembe na sasa hivi kapoteana, tutashindana kuipata sisi wakati bosi anaweka hela. Tunaanza sana Kante ya Ture mpya huyo. Tumesikia tuna Luka Modric, mwenyewe anamjua nani? Morris Abraham, fundi wa mpira. Simenielewa? Ukiona nakataa huyo sio mwanamichi. Yanga ilivyofikia sasa hivi namtegemea Ndambwile. Bala Conte walimtambulisha anacheza draft, watakiwa akacheze draft sio mpira. Kazi yake kucheza draft. Yule ni mchezaji wa kucheza draft sio mpira. Simenielewa shehe wangu? Wamepigwa kila eneo, wamepigwa kwenye usajili, wamepigwa kwenye jezi na timu yao mbovu. Msimu huu tutatafutana ubaya. Na kuambia ubaya season 2 utawatesa. Asante sana. Asante.